Aya. Tuanze na game ya kwanza, the first game tonight. Scott finished the lyrics and we'll be starting with the red team to kick with the final. Yeah. So. Now these are the rules. I'll be reading for you some lyrics as best as I can, as fairly as I can, and then your task is to Obi to finish the lyrics. Now hakuna kusaidiana. You guys can interrupt them, but hakuna kusaidiana. Sawa. All right. So what I mean is, let's say Masauti unajua jibu la Bruce Newton. Unavumilia kwa sababu ni cool. Aya basi tuanze. Shughuli ya leo. Are you ready? Utanipatia instrument ama nipige kalonji? Lego. Picture perfect. You don't need no filter. God just make him drop. You a killer. Shower you with all attention. Yeah, these are my only intentions. Finish the lyrics. You need worship, Gani. Excuse me. Bring it on again. So I'll do it one more time. Yes. Remember, you have 60 seconds. I hope you unahesabu. Bali hapo. Aya, picture perfect. You don't need no filter. God just make him drop. You a killer, shower you with all my attention. Yeah, these are my only intentions. Finish the lyrics. Any kamilisha is the lyrics in the music. I can't listen. Do you wanna try? Alright, akipata tunamuongezea kumi, sawa? Go, Usha. You? No idea. You guys, Bana, let me read for you the lyrics. This is a song called Intentions by Justin Bieber. Oh, God. Oh, DNG. No, listen. You are supposed to say. Let me some maka dance on. Hey, maka dance on. So, our task is to make this challenge. All right. You're supposed to say, stay in the kitchen, cooking up, cut your own bread, heart full of equity. You are an asset. Make sure that you do not need no mentions. Yeah, these are my only intentions. Justin Bieber, Google that song that night. Mm-hmm. Masauti, tuingie pale. Uko tayari? Nachanganya kidogo. Aya. Ati, kanyaga. Ka, anapigo za unafiki. Kanyaga. Kama mbaya asiye na rafiki. Finish the lyrics. Kanyaga. Ma exi. Madem fake kanyaga. Wrong. You still have time. Try again. repeat basi. Aya, ati kanyaga. Kama anapigo za unafiki. Kanyaga. Kama mbaya asiye rafiki. Hapa ni 0-0 red team, imeangusha sana. Toka hapa. Aya, tunaingia kwako Usha. I'll give you a hint. Eh? Mm-hmm. This is a very popular song by somebody in this room. Because you're looking so nice, I'll give you the easiest. Masauti. Kenyan boy. Kiuno bila mfupa. Unavyokata. Finish the lyrics. I know the song, but I don't know the lyrics. Surely, I repeat. Masauti. Kenyan boy. Kiuno bila mfupa. Unavyo kata. Ebu fikiria vinyo unakata. Ebu simama. Kata kidogo. Surely. DJ boy kenyo. Ukikata kidogo, alafu. Malkia. Sukuma. Naza jibu. Jaribu. Malkia fali pupa. Ehe. Malkia fali pupa. Uh-huh. You're close, you have an idea. DNG, I thought we were going to say idea. No, the 4-0 points. Ati? 4-0 points? Yeah. Yes. Go. Okay, for half. Five. So for five. Something patashik. No. He was. Umeanza vizuri. Time up. Shadata. Yeah, you're right. So there's Malkia Fali Pupa, there's Nimedata, and there's Kokobata, but the wording arrangement is wrong. What's idea, Masauti? Waimbie pale, waimbie. Excuse us. Kiuno bila mfupa, unavyokata. We Malkia Fali Pupa, kwako Nimedata. Kasura changa, ngozi ya Kokobata. Polo! That is what I'm talking about. That three is what points. I expected. 3 points. Zeros. So 3 points. You said five. At least no. But how could the time is up? No, no matter. The arrangement is not arranged properly. It is like saying 1 Corinthians 15:3. Come back to that. Aya, tunarudi sasa kwako. Sasa. Your chance. All right.
na kuchagulia rahisi rahisi bwana. Aya, sikiza kwa makini. Cheza na mie ka unajua una feel poa. Cheka na mie ka we ni bachelor na ujawa. Finish the lyrics. No, nini? Kwa nini? Ehe. You got 60 seconds, man. Time is counting. Buda bosa tulikuwa ndani ya ghost nini? Hebu cheza isema. Aya, cheka na mie ka unajua una feel poa. Cheka na mie ka ni wewe ni bachelor na ujao. Finish the lyrics. 30 seconds left. Friday is okay. Dream it. Friday is okay. Friday. I'm hot and fire. Yes, that is the correct chorus. That is the correct chorus, but the lyrics were. Check na mie kama umekunywa na kujoa. Usicheke na mie sababu ni end month na pesa utatoa jamaa. Leo network blaza. Tuangu, ni ya mjini mziki ya Kenya. Sikongo kanaliti. Hey. Jack. Imekuwa ni noma sana hii round ya kwanza. Magesu wame complain ati, oh, we're not being fair. So, in all fairness, I want now Kalonji to sing for them these lyrics. Kalonji, I want to hear your best voice. Are you a baritone, soprano, tenor, or alto? I have none of the tenor. This is a katika kimi. Jaribu. The first person, Bruce Newton. 20. Bruce Newton? Yes. Ini mangana kupea bolo kinipata mafegi besi na mogoka. We. Let's discuss. No, I'm always discuss. No, what is on you? Nireti. You are alone. Yeah? Rudia. Ini kama blood test. Mini mangana kupea bolo na kutoka. Unanipata na mafegi besi na mogoka. Finish the lyrics. That's one of the easiest, yeah. You have 30 seconds left. Sema chorus. Wa querido. Wa querido. Hey, zero. Aya, try. 5 points. Inadu a chorus, pio baby. Wa querido. Usha, if you get it, I give you 5 points. I break the rules. Boss, Zuba, guys, I do not know kind of music. Aya, umpatia pili basi masauti. Next. Masauti ni raisi. Abasi mpatia ngumu. Ni raisi. Ni ngumu. Raisi mpatia dada. Ni mkwinja baby. Mpatia mpatia. Chani mpatia hii. So, are you ready? Vile umenipeleka mbio, siwezi tuliza. Kejani, sikai hata kidogo. Kwa bezi natoka kwa giza. Atari ya kwanza. Fikiria, fikiria waseni nini. Goma kwanza ni ya nani. Rudia tena, rudia. Ama imba. Si mlisema mimi nasema vibaya. Imbe. It's even worse. Vile umenipeleka mbio siwezi tuliza. Kijani, sikai hata kidogo kwa besi natoka na giza. Oh, huyo ni flex lakini sasa. Kuna kitambo anasema kumbe lakini ni 0000. Aya, wasome answer. Na zuba kwa bedroom yako, nimekuwa stalker kwako. Na kwangu bado na mtoto, lakini wewe ndo naona kunoto. Hiyo hata singekumbuka. Kunoto, kushoto, kulia. Aya, tuingie kwa blue team. Nyinyi mnafaa tunafaa sisi tukae pia sisi tuandike. Usha tunawapatia the easiest. Wapatie ile rahisi kabisa. Aya. Mimi nakuchagua wewe. Wewe uwe wangu. Mume wangu, baba ya watoto wangu. That is the easiest. Okay, no, I know it's lakini hebu muimbie basi kidogo, muimbie kidogo na akatio. Bro. Mimi nakuchagua wewe, wewe uwe wangu. Mume wangu, baba ya watoto wangu. I'm jingle. Okay, like najua ni sana ipenda chile but I just don't know the next. Ah, ya jaribu. Boss, hiyo ni ngoma ya Samido. Mama wangu, baba ya watoto wangu. Hiyo shaimu. Acha sema. Alafu eh.
Weka tu minus 10 tu. Nilikuwa pale, nilikuwa kwa zone. Haya, jaribu for 5 points. Give it to my teammate. Hemu isiseme tena. Mimi nakuchagua wewe wewe uwe wangu. Mume wangu, baba ya watoto wangu. Umeingia huka. Hapana. Kuna verse ya Otile alafu sasa. Zero. Hii game ni noma. Lakini ni noma, ni noma hii. Haya, ya mwisho. Last chance. Kuja upatie jamaa yake. Sumari ni mwisho. Iko rahisi sana. Boss, jaribu blue team. Si wae blue team ina. Kupendo nawe majaliwa kukuwacha. Kwani naendelea? And for you, nakana wando wangu mama, baby for you. Apana, no! Basi anadangu! This has been rigged. I'll give you 2 points. Yeah, give me 2. 2 points. And okay, then give me now mine. 2 points because of giving me mine now. That's 2 points. 2 points. He was close. Bro, relax. It's a competition. Red team in a dispute. Asipewe points. Z! We are not consoling. How are you consoling the enemy? No. You are wrong. No, I did what they could. You are accurately wrong. No. Thank you for using the word accurate. And you are... No, the first one is accurate. Why are you letting yourself compromise? What was your last decision? Go with your gut. You had said it's true. Hey, I like it. Aya, tuendele. Soma yako basi ya mwisho. Sema words. Sema melody. Wacha tukupatie chance. Sema ya mwisho. Sikina ya mpatie. The same song ama ya ingine. Impi. Patie. Aya. Aya, ni rahisi bro. Soma tuende. Commit a crime and I'll be your defender. Overpower me so that I surrender. Finish the lyrics in kitsa ni ingi. Nikuimbia, nikusaidia blue team. Overpower, ibu soma. Commit a crime and I'll be your defender. Overpower me so that I surrender. Ata yu mdui. Umesindwa. You have 20 more seconds. Hey, oh my God. You want to try for 5 points? Tuimbie tena. Commit a crime and I'll be your defender. Overpower me so that I surrender. Saliva. I wish I could be your shoe. I wish I could be your saliva so that I could kiss your lips wherever. I envy your body lotion. It's not that one. I envy. Is it I envy though? Yes. I envy your vile imekushika venye imekushika kwamba. That is correct. But that was only 5 points. That was only 5 points. Okay, 5+6. No mara wanapata 5. Hey. No mara wanapata 5. No mara wanapata 5. Hola. Same team. So, Dienju na Chenju. Hola. I wish I could be your saliva so that I could taste your lips whenever. I envy your hipster. Bene imekushika kwa ma. So 5+2, 7-0. Red team, Shorien. Ladies and gentlemen, the hardest game we've ever played on this show is this one. Finish the lyrics. In fact, if it was I who was playing Zingabata, Battle's Conde. We'll be back with the fan zone shortly. Keep it locked to Smash TV.